Naam, habari. Miongoni mwa janga kubwa hivi sasa ni hali ya mtu kuhisi miguu kuwa kamoto ama kufa ganzi. Hii hali inasababishwa na vitu gani? Na mambo gani tufanye ikitokea hali hiyo? Basi ungana nami kuanzia mwanzo mpaka tutakapofika tamati. Tunasema miguu kuwa kamoto ni tatizo kubwa sana kwa sasa. Maumivu haya yanaweza kuwa ya muda mfupi au yakakaa kwa muda mrefu bila kuisha. Miguu yako itahisi hali ya kuungua au kufa ganzi. Pia maumivu wa makali sana hasa nyakati za usiku. Hiyo ndio maana halisi ya miguu kuwa kamoto. Sababu ni zipi? Miongoni mwa sababu kuna sababu kutokana na issue ya ugonjwa wa kisukari, ambapo tunaangazia ugonjwa unaoitwa diabetic neuropathy ama ile hali ya nevu kushindwa kufanya kazi kutokana na sukari mwilini. Tunasema kisukari kinapokusumbua kwa muda mrefu kinapelekea mishipa midogo ya fahamu kuathirika. Mishipa inapoathirika inakwamisha pia usafirishaji wa taarifa ndani ya mwili. Taarifa zisiposafirishwa vyema inapelekea changamoto kwenye kuhisi matukio ya ndani na nje ya mwili. Pia kisukari kinaharibu mishipa ya damu ambayo inabeba hewa safi ya oksijeni ndani ya mwili. Mishipa ya fahamu pia inaweza kuathiriwa maeneo mbalimbali ya mwili. Sababu ya pili tunasema ni matumizi ya pombe. Watu wanaokunywa sana pombe wako kwenye hatari ya kuathirika mishipa ya fahamu. Na hii kitaalamu inaitwa alcoholic neuropathy. Aina hii ya ganzi inaweza kusababisha maumivu kwenye unyayo na miguu kukosa nguvu. Tiba kwa ganzi ya aina hii, kuacha kwanza pombe lakini pia kubadili lishe yako kwa kula mlo kamili. Sababu ya tatu ya miguu kwa kamoto ama kufa ganzi tunasema upungufu wa lishe. Upungufu wa lishe mfano ishu ya vitamini. Upungufu wa vitamini B hasa kwenye lishe yako kunaweza kupelekea upate tatizo la miguu kwa kamoto ama kupungukiwa damu, pia inatokana na upungufu wa vitamini B. Dalili zingine za kwamba una upungufu wa damu na kupelekea ganzi ni pamoja na kukosa nguvu, uchovu na kushindwa kupumua vizuri na kizunguzungu. Tatizo lingine ama sababu nyingine ni tatizo kwenye tezi ya shingo ama thyroid. Kuna changamoto mbili za tezi ya shingo. Ni aidha tezi inafanya kazi chini ya kiwango ama hiyo inaitwa hypothyroidism, au inafanya kazi kupita kiasi au hyperthyroidism. Tezi inapofanya kazi chini ya kiwango yaweza kupelekea mishipa ya fahamu kuathirika na hivyo kufanya miguu yako iwake moto. Sababu ya tano ni magonjwa ya kuambukiza. Mishipa ya fahamu inaweza kuathiriwa kutokana na magonjwa mbalimbali ya kuambukizwa ama ya kuambukiza, na hivyo kukufanya upate ganzi kwenye miguu. Magonjwa hayo pamoja na ukimwi, kaswende ama virusi vya ukimwi, kaswende na mkanda wa jeshi. Kama unahisi na magonjwa haya kuambukiza, ongea na daktari ili uweze kupata vipimo na pia kupata tiba ya haraka. Kitu kingine kinachopelekea miguu kwa kamoto tunasema fungus ya miguu ama arthritis foot. Hii ni aina ya fungus ya miguu inayoambukizwa kwa kasi sana na inaathiri unyayo, mikono na kucha pia. Ugonjwa huu pia huitwa tinea pedis kitaalamu zaidi. Dalili kubwa ya fungus kwenye miguu ni kuwasha kwenye unyayo, na dalili zingine ni pamoja na malengelenge kwenye unyayo, ngozi kunyonyoka katikati ya vidole na kwenye unyayo, ngozi kuwa kavu pembeni ya mguu na kwenye unyayo, kucha kugeuka rangi kwa nyeusi na nene sana kuliko mwanzo. Sababu nyingine inayopelekea miguu kwa kamoto ni magonjwa ya figo. Tunajua kazi ya figo ni kuchuja mkojo na kutoa taka kupitia njia ya mkojo na jasho. Kama figo hazifanyi kazi vizuri, inapelekea sumu kujikusanya kwenye mfumo wako. Sumu zinapojikusanya kwa wingi zaidi zinaweza kupelekea ganzi kwenye miguu na miguu kwa kamoto. Karibu 10% ya watu wenye magonjwa ya figo wanapata hili tatizo la kuvimba miguu kunakoambatana kuwaka moto. Wagonjwa wa figo waliopo kwenye huduma ya kusafisha damu, yani dialysis, wanapata hii changamoto ya miguu kuwaka moto. Hii ni kwa sababu wanakuwa na upungufu mkubwa wa virutubishi mwilini. Tiba ya kusafisha damu, dialysis, inaondoa vitamini B1 kwenye damu. Kufeli kwa figo kunasababisha dalili hizi: kuvimba miguu, muwasho, kichwa kuuma, maumivu, lakini pia jointi kuwa ngumu na kujaa maji, lakini pia kuhisi ganzi na viungo kukosa nguvu. Miongoni mwa sababu nyingi, hizo ndio sababu chache ambazo nimeweza kuzitaja. Lakini sasa nini kifanyike ukiwa nyumbani ili uweze kupata nafuu pale miguu yako inapokuwa moto? Cha kwanza, unashauriwa chovya miguu yako kwenye maji baridi au kwenye barafu kwa dakika chache kisha toa. Lakini pili, chovya miguu yako kwenye maji yenye chumvi
au apple cider au naita apple cider vinegar. Kama una kisukari muulize, kama lakini kama pia unahisi una kisukari muulize kwanza daktari wako kama je ni sahihi. Lakini tatu, tumia chai ya manjano, manjano ikiambatana na yenye kiambata cha sakamin ambacho kinapunguza maumivu kwenye nevi. Fanya masaji kwenye miguu ili kurahisisha usafirishaji wa damu. Hayo ndio machache unaweza kufanya na ukahisi nafuu, lakini pia wahi kwenye kituo cha kutolea huduma ya afya kwa haraka sana.